Naitwa Jackson Kandie, ni member wa Notion Self-Help Group. Tulifanikiwa through the Kenya Climate Man pamoja na county. Tukakuwa group ambayo tuliselectiwa, tukapewa msaada. Na msaada ambayo tulipata, tulipata mambo ya certified seed. Tukapata mbolea inputs. Tukapata Knapsack Spray na fungicide. Kwanza imekuwa cheaper time kwanza. Sababu mbeleni tulikuwa tunasumbuka tunaenda mpaka Eldoret kuleta hiyo mbegu, kutafuta hiyo fitu yote mpaka inputs. Lakini Climate Smart na county walituletea mpaka hapa ground. So kwa mbando wa production tulikuwa tunawekanga mbolea 2-3. Lakini vile tulitrainiwa tukaona kwamba area yetu inafaa mpaka hata 4, tukaweka 5. So imetusaidia kwa kuweka mbolea ambayo hatukuwa tunaweka. Na ukienda kwa shamba sasa ukombea na wakati wa mbeleni kabla hizi vitu kuingia iko tofauti. Hata itapokuwa tutachimba lakini ukiangalia mmea vile iko tofauti. So production itaenda juu. Sio kama mbeleni, mbeleni tumekuwa na challenge. Kwanza hiyo certified seed yetu ilikuwa na bacteria wilt ilikuwa inatusumbua kwa sababu tumerotate mpaka imechoka. Ya pili hatukuwa tunapanda kwa size ambayo ilikuwa inatakikana. Wengine tulikuwa tunafinya, wengine tulikuwa tunachimba chimba lakini e training ya Climate Smart tulitufunza kwamba viazi ni pesti kwa pande wa mitaro. Yes. Kwa majina naitwa Donald Kipsang, mwenyekiti wa group inaitwa Block 1 Youth Group kutoka Eneka Sublocation Elgeyo Marakwet County. Ya sisi hii ni group ya vijana. Tuliamua kuregister ili tuweze tukajimarisha kimaendeleo. So tunapenda kushukuru sana kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet kupitia Kenya Climate Smart kutupea funding yenye ilituwezesha kutupea mbegu ya nyanya yenye inaitwa Kilele F1 na fungicide, aina mingi ya fungicide na ya wadudu. So sisi kama vijana, hii mradi tulianza tuyaiwai fanya kazi kama hii. So tumeanza kufanya saa hii karibu tuimalizia, lakini tunaona utafauti yenye inaweza tuletea ama mazao yenye tunaweza kuona kweli itatusaidia kama vijana wa area hii. So ningependa kushukuru sana kaunti yetu kwa hiyo usaidizi yenye imetupea. Ningependa kuhimiza tena vijana wa tujitokeze tufanye kazi pamoja ili tuweze kujua hii eneo letu hii Elgeyo Marakwet. Tunaona tukiona maneno ya climate iko sawa, hii maneno ya nyanya horticulture inakuwa kwa kazi mzuri. So tunapenda kushukuru sana, tunasema pongezi, tunachikaza, tunafanya kazi tuweze tuone kila mtu apate faida mzuri ya alafu tuweze tunajiemploy kama sisi vijana. So nasema asanteni.